msikilizaji wetu wa Mr. Mtumishi TV, leo tuko hewani tena, tuko na mama zetu hapa wa Malikia wa Ubembe, kasi nanao sherehe kwenye sherehe hapa. Usishangai kuona very ndo wanakuambia ndo teni ya kwenda kwenye vita, na kwa mimi ni hatari sana. Leo tuko na mama yetu hapa, mimi naitwa Suleiman Prince kwenye mitambo, niko na mama yangu hapa, sijui naitwa nani. Naitwa Pergamu Alice. Pergamu Alice. O mama yangu vipi? Naona leo hata kwenye shambra shambra tutakwambia watu nini fuatana hii shambra shambra inapitika leo. Ewana, leo ni hatari. Leo ni hatari. Yaani leo tuko mfuraha ya kusherekea mwendo mtakatifu. Yaani tunaenda vilimani kutoa dhambi zetu na kutoa hitaji zetu kwa tata wa Iselelwa. Sasa vipi utaambia watu nini kufuatana ujumbe walizo kwambia watu nini wasikilize kitu gani kutoka kwenu? Nataka kuambia kama vile wasiokuwa katika imani yetu. Nataka kuambia watu jongele ili wachukue uwezo ambao tunao watata waiselelwa. Okay, asante sana. Ila nataka niuze mwalimu tatu, vipi wale watu ambao wanasimeti kama umepotea katika kanisa yako kutoka kwambia kitu gani? Mimi nina imani ya kwamba sijapotea. Najua huu ni Mungu wa kweli na haki, na ndio maana ninashuhudia neno lake duniani pasipokuwa na shaka. Okay, asante sana ndugu msikilizaji wetu wa Mr. Mtumishi TV. Eh bwana, usichoke kuwa na sisi, wa subscribe tu hapo chini, gonga alama ya kengele hapo, utakuwa na mimi pamoja kabisa. Yaani kuanzia sherehe unaanza mwanzo mpaka mwisho utaburudika sana, utacheka sana, utafurahi sana, mahubiri mwanzo mwisho, kwaya mwanzo mwisho, utakuwa na sisi pamoja kabisa. Yaani wewe jisikie huru. Asante kwa muda wako mama yangu, nashukuru sana. Naona mama hapa amepiga vizuri, anapiga nyeupe nyeupe kwenda mbele mama. Naona ni hata naona sherehe leo ni shehe. Ni furu shida sana. Wewe unafurahi furahi. Unaitwa nani mama yangu? Mama hapo muziko. Mama hapo muziko. Asante sana. Naona mama leo unaweza kunapiga vero, unapiga nguo nyeupe vipi hapo? Yaani unaona tu mambo ya freshere tu, mambo ya white. Na white white kuna tu. Hatari sana. Ndugu sikilizaji wetu, kwa nasi pamoja hapo. Naitwa Suleiman Prince kwenye mitambo. Niko na mama yangu hapa, anaitwa Pendeza. Eti? Ndio. Na umependeza kweli mama yangu. Hebu tu mama hapo muziko, hapana pendeza. No, I'm sorry. Mama hapo muziko. Asante. Vipi mama, tuambie sherehe ya leo unaipokeleaje? Unaona sherehe yaje leo? Kwa furaha mingi sana, tukani kama vile tunashukuru kwanza Mungu bubasha. Mwenye tufikisha mwai mwaka ya le premier ute. Ni neema tena ya kubwa sana kwa sisi wote kisi tulikutana tena ya kwanza hapa. Na ingine nina furahi sana vrema kwa kisi Mungu alitupatia uwezo, nguvu. Saa hii mwai dunia ya lenye tuko eko. Tunazidi ku. Yani tunazidi kupapata. Tu, yani hatuna wasiwasi, hatuna susi, hatuna shida. Sema piko kitu fulani naogopa, niko na shida. Aki kwa ajili ya Mungu alitupatia uwezo na nguvu zake. Antuka tuko, ewa tuko imara, tuko na nguvu. Antuka hatuna tabaga yoyote hapa chini ya jua. Asante sana mama yangu. Huyu anaitwa mama pumziko. Nakwambia usichoki. Nakwambia leo ni hatari ndugu yangu wa Malikia, nakwambia leo namwaga razi si mchezo. Nakwambia watu wako na seketa. Nakwambia seketa, seketa, seketa. Mama vipi? Hatari sana. Asante sana. Mama vipi, tuambie mawili matatu. Au kuna watu kuna baadhi ya watu wasemeti kama nyie, nyie kabisa mmepotea. Vipi tuwaweza kuambia nini watu wa ineno ambao wasema hivi? Sema na huruma sana kwao. Unapatia huruma sana. Tena sana. Ni poleni sana ise. Pole sana wale watu wanasemaka. Kwa kweli tunavisikia sana. Hata napa nilikuwa kwa saloni baliniambia si mimi mwenyewe ananiambia sasa, "Huko uliingilia nini moyo kanisa kwa Mbembe?" Nikamwambia, "Kwa Mungu kuna kwa kabila." Asa ile kanisa ni Wabembe, nikamwambia bado mngali kinyuma. Yaani unaniona tu mimi zaidi ya mimi wako. Wapoa kunyoroka zaidi ya hii yangu. Wako. Burundi ni Wabembe? Ni Warundi mtupu. Wale nawasikilia huruma sana, ni kama vile nawaambia kama wako na masikio ya kusikia, bangifuata. Yaani waje mara moja. Waje tu mara moja, na kama uko na macho ya kuona, wakuje tu wazee watilie mikono. Asante. Asante sana, asante sana. Ebane, nakwambia leo ni hatari sana. Mama yetu huyu anakuambia eti wewe kama usimwambiambia amepotea, mama yuko sehemu salama. Kwa hiyo fanya nguvu yako yote, njonga naye mkono, mfanye kazi pamoja. Asante. Leo tuko kwenye tunazunguka katika sherehe yetu hapa ya Malikia. Wanakuambia leo ni tarehe moja, wanakuambia le premier ute mwezi wa 8 tariki moja. Asante mama, tunashukuru kwa muda wako mama yangu. Asante, na mimi nashukuru sana kwa maulizo yako.
watazamaji wa television yetu Mr. Mtumishi TV, leo tukoe wani kabisa na mama zetu hapa wa Malikia wa Ubembe katika kwenye mkutano wetu wa tariki moja mwezi wa nane wa France na kuambia le premier août. Tuko hapa na wakina mama wa Malikia wa Ubembe kabisa hapa. Tukutana mama wetu mmoja hapa, mama sijui unaitwa nani? Mimi naitwa Solange Matendo. Solange Matendo. Mama yangu, vipi sherehe ya leo, umepokeleaje? Naona uko kwenye mishemisho na hapo umepiga pamba ver ver. Tuambie vipi sherehe leo umepokeleaje? Sherehe ya leo ni kufurahia sababu Kristo ameshuka hapa kwetu. Ndio maana ya sherehe ya leo. Ndio maana tuko shambra shambra. Naona vipi umechoka choka, vipi ujala? Ah, bado sijala lakini niko na matayarisho saa hii, nataka nikule chakula. Ukule ndio uende kuachia vitu vya. Naona kule mlikuwa na seketa seketa. Jioni jioni sasa. Asante sana. Ndugu msikilizaji wetu, wewe kwa na sisi pamoja, tuko na mama yetu hapa. Nakwambia ni hatari sana. Nakwambia wewe subiri, tutaona mambo yatakuwa ni hatari hapo. Kwa na sisi wasitoki, mtangazaji wako ni Suleiman Prince mwenyewe kwenye mitambo hapa. Asante mama kwa muda wako. Naona naona leo ni hatari kweli, very very mamangu. Asante sana. Asante sana. Na mimi nimshukuru kwa kunikalia kwa hii muda. Mshukuru sana na Mungu akubariki. Asante na mimi pia.